Liko chimbo jipya Makongo juu eneo moja linaitwa Ronda. Najua wengi hampajui. Kazi yangu ni kukuletea maeneo yote ambayo watu hawajui na nini kinajiri katika hilo eneo, eneo linapopatikana, price na unapata nini na nini na nini kulingana na gharama yako. Hiyo ndo kazi yangu. Cha kwanza kabisa nitakuonyesha maeneo makuu matatu ambayo yamenivutia katika hili eneo. Afikisha tuendelee. Eneo la kwanza nililolipenda ni hii stage ambayo imedesigniwa na kuwekwa. Mnaweza mkatumia hiyo stage kama sehemu ya kuchezea muziki kama club. Ukaitumia pia kwa ajili ya watu kupumzikia eneo lile kwa sababu hakuna jua pale na ni sehemu ambayo imetulia. Kwa nimependa hilo eneo la pool lilivyodesigniwa na the way ngazi zilivyowekwa. Pool imetengenezewa water flow yake nzuri. Haijatengenezewa mazingira wewe ukateleza ukaangukia kwenye pool. Pia ambacho nimekipenda ni the way ambavyo imedesigniwa pool ndogo na pool kubwa. Haya ndo mawe ambayo yanasaidia kupunguza utelezi. Hizi tiles zimewekwa ni za kuzuia utelezi. Eneo la tatu nalolipenda, sehemu ya kula kunywa. Unapewa fridge free, unaweza kuhifadhi vinywaji vyako. Kutoka na vinywaji huko, unaweza ukaja ukahifadhia hapa. Unapewa pamoja na jiko. Jiko ni la mkaa, kuna sehemu za kuchaji, unaendelea kuenjoy. Ambao pia nitakuonyesha washroom na changing room.